Baringo, na yeye ni chairman ya chama cha KANU. Na amesema niwasalimie. Na amesema niwaambie kwamba hapo njiani atakuja. Kwa hivyo hii maneno hii kina nani anasema hapa atajasema atakuja kusema yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe atakuja kusema hapa. Na uamuzi ni ya raia. Uamuzi ni ya raia, lakini kusema kwamba atasema, atasema. Na mimi leo nimekuja kama Yohana Mbatizaji. Kuja kutengeneza njia ili akuja aseme hiyo maneno vizuri. Bas. Jambo la mwisho. Your Excellency Deputy President, ningependa kuomba ndugu yangu. Mimi nimeleta mswada bunge. Nimeleta mswada bunge ya kubadilisha katiba. Na hilo mswada. Mwagi wakita ya kumete ndalecho kakas.